Je, umechoka kubeba vifungo visivyoonekana? Je, maisha yako yamekwama bila sababu? Njoo upokee uhuru wa kweli kupitia neno la Mungu chini ya mchungaji Bishop James Mdoe. Mnamwachia. Mlishika miguu yake mkasema hataenda mbali, ataleta aibu nyumbani, na mimi naikanyaga miguu hii na iachilia upako, ambapo vifungo vinafunguliwa, mizigo inaondolewa na hatima zinaachiliwa, kila siku ya wiki kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Bila kusahau Ijumaa kuna mkesha mkubwa maalum ambapo watu watafunguliwa. Kutakuwa na nafasi ya kuombewa mtu mmoja mmoja. Mahali ni Kitunda Kibeberu, shukia kituo cha madawa, au wasiliana nasi kwa simu namba 0622738221. Hakika hii sio ya kukosa. Njoo na jirani yako. Mungu akubariki sana. Mzee mmoja hivi alikuwa na watoto 5. Mzee Mateo anakaa pale Makongo. Kila Jumapili watoto wanaenda pale kwake. Halafu huyu kaenda na ng'ombe, huyu na mbuzi, huyu na kondoo. Mzee Peter anamjua huyu mzee. Halafu ni Msambaa. Yeye akishaona vijana wamekuja tu anavaa msuli, anatoka nje anatembea huko mtaani. Sasa anasema vijana wako nyumbani bwana. Wamekuja kila mtu na vinono, wengine wamejaza masoseji, wengine nini hapo. Jumapili kwake kila siku ni vurugu. Ana majitu 6 tu ambayo yamepakwa mafuta. Na mimi natamka watoto wako uliowazaa kwa kiuno chako, kwa tumbo lako, wakapakwe mafuta, wawe ushindi na uzilisho kwenye familia yako. Ninaiona familia ikiweka foleni kwenye nyumba yako. Nasema naiona familia ikianza kuweka foleni kwenye nyumba yako. Naiona familia ikiweka foleni kwenye nyumba yako. Yaani leo akitoka mama mkubwa anaingia mama mdogo kesho. Akitoka mjomba leo anaingia shangazi kesho. Vipi wanakuja kuomba msaada na wewe utawapa, kwa sababu Bwana amekupa mabawa ya tai ya kuwatoa kwenye tabu kuwafikisha kwenye mema. Sema amina kama kuna mtu amenielewa mahali pale. Funika macho yako. Biblia inanikumbusha kitu kimoja hapa. Nasema alikuwepo Yesu, Petro, Yohana na Yakobo. Na walipokuwa pamoja, Yesu akawaambia na twende mlimani kuomba. Na walipoenda mlimani kuomba, Yesu alikuwa na uso wa kawaida kabisa, alikuwa na muonekano wa kawaida kabisa. Kile wamefika pale mlimani, wakati wanaomba, Yesu akaenda hatua 10 mbele, akamwambia nyie bakini hapa, mimi niende mbele. Alipokuwa akiomba pale, Biblia inasema wingu likashuka alipo Yesu. Na wingu liliposhuka alipo Yesu, anasema ghafla akatokewa na Musa na Elia. Walipofunika pale, Biblia inasema lile wingu lilipoondoka na wale kina Musa na Elia, uso wa Yesu ukabadilika, kawa uso mwingine kabisa, na hata wanafunzi wakataka kukimbia. Ndipo Petro akasema, Bwana, yanipasa mimi nijenge vibanda 3 hapa, hizi tukae hapa tusiondoke. Kuna watu hawataondoka kwako kwa sababu uso wako umebadilika. Maisha unayopitia ni kwa sababu wameharibu uso wako. Ndio maana hakuna njia ya mema. Ndio maana unakuwa unaota vitu vya ajabu. Ni kwa sababu uso wako wameuharibu. Lakini ninapoongea saa hii, ninaona mkono wa Mungu ulio hodari ukileta uso mpya kwenye uso wako. Ninaona uso mpya ukiwekwa kwenye uso wako. Waliokuona jana kwamba ni wa kawaida, waliokuona jana kwamba ni mtu maskini, ni mtu usiye na njia ya kupita, leo watashangaa uso wako. Jesus. Funika macho, naona nguvu ya Mungu ikishuka. Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu 11 kwenye ibada leo. Hawa watu wanaenda kuvikwa nyuso za ushindi. Ni watu 11 wanaenda kuvikwa uso wa ushindi. Wako 11. Ninaona nguvu za watu 11 hapa, ambao wakati mwingine wamekutana na upinzani mkubwa ndani ya mioyo yao. Wakati mwingine mpaka anasema hata ibadani sitaki kwenda. Naona ni kama Mungu hanisaidii kitu. Ni kwa sababu waliondoa uso wake. Lakini naona mkono wa Bwana ukileta uso wa tai. Naona uso wa tai ukirudishwa uliokuwa nao mwanzo. Ule uso wa tai uliokuwa nao mwanzo, ulipokuwa na kibali, ule uso unarudishiwa tena kwenye uso wako. Kila aina ya uso aliyouondoa unarudishiwa tena kwenye uso wako. Roho Mtakatifu, gusa kila mtu aliyeko hapa. Ninaona watu ambao wamekosa kibali kwenye familia. Wengine wamekosa kibali kwenye kanisa. Wengine wamekosa kibali kwenye ukoo. Lakini mwanzo hawakuwa hivyo. Ni kwa sababu adui ameenda akaweka uso mwingine. Lakini sasa ninapoongea, ninaona miungu ya familia ikiachia uso wake. Ninaona mizimu ya ukoo ikiachia uso wake. Wanaenda kuvikwa nyuso mpya, nyuso za ushindi na uongozi. Holy Spirit touch.
Roho Mtakatifu mguse huyo, mguse huyo, mguse huyo, mguse huyo, mguse huyo anayejikuta naimba mchana kutu. Mguse huyo, mguse huyo anayejikuta naimba mchana kutu. Gusa uso wake uliotia mateso. Roho Mtakatifu gusa uso wake, walioharibu watu wa familia, walioharibu watu wa ukoo. Gusa uso wake. Wewe ni mtu mkubwa, ni mtu aliyebarikiwa. Wewe unayemgusa huyo, achia uso wake saa hii. Mlimwatia mateso, lakini kuanzia saa hii ninaona mkono ulio hodari. I see hands. Lakini ninapoongea hapa ninaona kuna vitu vinaungua moto kwenye mji wao sahihi. Kwenye mji kuna vitu vinaungua moto sahihi. Kwenye mji wao alipozaliwa kuna vitu vinaungua moto sahihi. Kuna vitu alivichimbia kwa ajili ya kuharibu watoto wa hiyo familia. Lakini ninapoongea hapa ninaona kuna ardhi zinapasuka. Naiona ardhi zinapasuka. Wanaenda kuachiliwa hao watu walioshikiliwa tangu zamani, waliokuwa na nyuso za ushindi, wanaachiliwa tena. Roho Mtakatifu gusa hiyo neema uliyoachia ndani mwao. Gusa hiyo neema uliyoachia ndani mwao. Gusa hiyo neema uliyoachia ndani mwao. Gusa hiyo neema, gusa hiyo neema. Gusa hiyo neema, gusa hiyo neema. Mizimu ya ukoo iwaachie sahihi. Mizimu inayofanya vita na mama yao iwaachie sahihi. Ninaona mizimu inayofanya vita na mama yao iwaachie sahihi. Ninaona mizimu inayotokea kwenye ndoto iwaachie sahihi. Ninaona huyo babu mzaa mama aliyefanya nayo vita hawaachie sahihi. Ninatamka kama kuhani wa familia yao, ninatamka waachiwe sahihi. Hao walioshikiliwa kwenye ardhi ya kwao waachiwe sahihi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hawa ndio tai wa hiyo familia. Hawa ni tai wa huo ukoo. Nasema hawa ni tai wa huo ukoo. Hawa ndio tai wa huo ukoo. Hawa ni tai wa huo ukoo. Hauwezi kuinuka bila hawa. Ninaona mbawa zao zikitanuka sahihi. Ninaona mbawa zao zikitanuka tena sahihi. Ninaona mbawa zao zikitanuka tena sahihi. Ninaongea na huyo jirani aliyeshikilia maisha yao. Ninaongea na huyo jirani aliyeshikilia maisha yao. Huyo jirani aliyeshikilia maisha yao anaungua moto. Aliyeshikilia watoto wao anaungua moto kwa jina la Yesu. Yes, kama tai alikaa juu ya mlima na mbawa zikaota na mdomo ukakuwa tena. Ninaona sahihi, ninaona watu wanamwachia. Walisema tumemweza huyo hapa nyumbani. Mfuate wa kule Dar es Salaam. Wanakuja kwenye ndoto usiku. Wanaachia uso wake sahihi. Nasema wanaachia uso wake sahihi. Wanaachia uso wake sahihi. Wanaachia uso wake sahihi. Wanaotaka kumuua na kafara na sadaka za kuzimu zinashika moto sahihi. Zinaungua moto. Kila anayemshikilia huyo. Kwa nini umeshika familia hii? Kwa nini umeshika familia hii wewe? Na kuwa jirani unaungua moto sahihi. Nasema unaungua moto sahihi. Uliyeshikilia hawa ndio tai. Huyu ndiye tai wa familia. Kwa nini umemwekea uso wa mwanaume? Kwa nini umewekea uso wa mwanaume? Kwa nini umewekea uso wa mwanaume? Unasema unataka achike. Leo ninaita moto kwenye uso wake. Naita moto kwenye uso wake. Anaenda kuvikwa uso mpya. Anaenda kuvikwa uso mpya. Wanaungua mizimu ya ukoo. Pande wa babu yake, mzaa mama yake. Moto mnamwachia. Mlishika miguu yake mkasema hataenda mbali. Ataleta aibu nyumbani. Na mimi naikanyaga miguu hii, naiachilia upako miguu, naiachilia upako miguu yake, naachilia upako miguu yake. Miguu mlioshikilia kishirikina ninaitakasa kwa moto sahihi. Namfungua apite. Naongea na nyie mnaomfuata kwenye ndoto usiku. Wewe unayekuja akiwa amelala, wewe unayemfuata akiwa amelala, leo unaungua moto wewe. Kwa nini umemshika huyo wakati ni tai wa familia? Leo unaungua moto. Ninaita moto kwenye mwili wake. Ninaita moto. Yes, namkamata huyo jirani. Namkamata huyo jirani aliyeita majina yao. Ameita majina hawa dada kwenye madhabahu ya giza. Ameita alipoona hawa na uso wa tai, akaita majina yao kwenye uza. Akaita jina la huyo. Akasema ita jina lake. Akasema huyo ataachika, atarudi. Ukataka kumuua siku ya Alhamisi kwa mashetani ya gizani. Leo ninaita moto. I call fire. Holy Ghost. Leo mnamwachia huyo. Kwa nini umeita majina yako kwenye madhabahu za giza? Kwa nini umeita majina yako kwenye madhabahu za giza? Kwa nini umeita majina yako kwenye madhabahu za giza? Kwa nini umeita majina yako kwenye madhabahu ya giza? Ulimuita jina lake mara 99 huyo. Ukasema lazima afe. Ulimpa miezi 3 ya kufa. Leo ninamtoa kwenye mashimo yako. Ninamkomboa kwenye mashimo yako. Katika jina la Yesu. Ninaita moto. Fire Ghost. Mnamwachia huyo tai. Mnamwachia tai. Huyu ndiye mkombozi wa familia. Ndiye mkombozi wa familia. Mlihangaika na miradi yake.
Mlihangaika miradi, kila anayofanya mnahangaika nao. Kwa nini umeua mitaji yake huyo? Kila biashara unaiua, kwa nini? Toa vitu vilivyo tumboni mwake, toa haraka. Toa haraka, hii ni amri. Yesu amenivika uso wa tai. Nasema toa. Toa haraka. Toa haraka ulivyoweka tumboni mwake, toa haraka. Toa haraka. Kwa nini unataka kumuua wewe? Na haribu uchawi. Uchawi wa chakula alichokula alipoenda kusalimia nyumbani, kile chakula kinafyatuka, kilichokuwa na uchawi mkubwa, uchawi wa mizimu. Uchawi wa mizimu unaungua moto sahi, kinaharibika kwenye kitovu chake, kwenye kitovu alichowekewa kinashika moto sahi. Waliokamata mtu kinashika moto, wanaachiwa wale matai, wale mahelper family wanaachiwa sahi, toka jina la Yesu. Naiona mikono ya mtu anaweza kubeba familia inafunguliwa. Mikono, naiona mikono iliyoshika nyoka usiku akiwa amelala. Kwenye mikono ya huyo mtu, yeye ni shujaa wa familia, ndio wa kubeba familia. Anainuka tena, mikono yake inainuliwa tena, anapokea baraka nyingi katika jina la Yesu. Hakuna aliye kama wewe. Naongea na wewe uliyechukua nyota ya ubinti, unaifanyia biashara. Naitwa Mdoe. Kwa nini umechukua nyota yake ubinti? Kwa nini umemweka mahali kwenye giza? Kwa nini umemweka mahali kwenye mateso? Yesu anamuondoa saa hii. Nasema moto unamuondoa saa hii. Ninaona malaika wanaoenda kwenye chumba ulichowekwa, wamekuhifadhi wafanyabiashara. Ninaona moto unawaka saa hii. Kila kilicho kwenye maisha yako kinaondoka. Wameshika ufahamu wako, wameshika nguvu yako ya mema. Ninaona moto ukiwaka mahali walipokuweka. Walikuweka kwenye makaburi ya familia, leo wanakuachia kwa jina la Yesu. Push! Go! Go! Achia haraka. I say, achia. Achia haraka. Hamwezi mkakamata ufahamu wake huyu. Mmemzuia kusoma, alafu mnataka kumweka mahali mkamle nyama. Leo mnaenda kumwachia tena. Ninawakamata wote, kila aliyemshikilia ubinti anamwachia kwa jina la Yesu. Nakamata majoka ya ukoo, majoka ya familia, na kamata wale wanaotembea naye kwenye ndoto, wale wanaomwingilia kwenye ndoto. Toka, achia kwa jina la Yesu. Wewe unayemwingia kwenye ndoto, unayesema ni mke wako, ninakuondolea uhalali. Ninakuondolea uhalali sahihi. Ninaondoa kila uchawi uliomwekea huyo. Popote ulipoweka balita moto, ninaachilia moto kwenye mwili wake. Kila mliotoa laana kwake, haya mwachieni haraka. Naongea na yule aliyetoa laana, toa. Haya, toa vitu vyako vyote. Toa vitu vyako vyote. Toa vitu vyako vyote ulivyomwekea kwenye mwili wake. Toa vitu vyake, toa laana yako. Toa hivyo vitu haraka, haraka. Haraka, toa vitu ulivyomwekea. Mateso na mikosi ulivyomwekea. Kila mauti ile kwenye tumbo lake inaungua moto. Vile visu vinaungua moto. Vile visu kwenye tumbo vinavyokata watoto, vinavyoua watoto kwenye tumbo lake vinaungua moto sahi. Kila kisu kinachokata watoto kinaungua moto. Pesh! Kama sijakuombea njoo nikufurahie mara moja. Yawe alipo. Ukija mbele nyosha mkono wako juu. Oh, alipo we. Alipo. Yawe. Alipo yote. Kwenye biashara yangu. Alipo. Yawe. Alipo. Toka kila laana ya familia. Nyie mlimwekea laana huyu binti. Kwa nini mmemwekea mikosi? Kwa nini mmemwekea mikosi huyu binti? Kwa nini mmemwekea mikosi huyu binti? Kwa nini mmemwekea mikosi huyu binti? Ninaongea na nyie wachawi wa familia mliweka mikosi kwa huyu binti. Mmezuia biashara zake mara 6. Mmepoteza hela mara 5 kwenye mikono yake. Leo ninamwekea mkono ulio hodari wa Mungu mwenye enzi. Ninaharibu kila ushirikino uliofanyika kwao. Ninaharibu kila aina uchawi uliofanyika kwao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chochote kilichowekwa na adui
kinaachia maisha yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naachilia uweza wa kuinuka tena, kawe kama tai arukae. Waliokata mabawa yake asiruke, na chipusha mabawa mapya tena kuinuka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yes, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea neema ya ushindi katika jina la Yesu. Pokea neema ya ushindi katika jina la Yesu. Pokea neema ya ushindi. Yes, Jesus. Pokea neema ya ushindi. Kila aliyefunga njia zako, kila aliyekuwekea uzio unaenda kupita. Yes, ukuta wote uliowekewa kwenye maisha yako, huo ukuta unauluka, maana Bwana anakuwekea mabawa ya tai. Jesus mighty name, katika jina la Yesu. Jesus, go. Mwachieni huyu kiongozi wa familia, mwachie kiongozi wa familia haraka. Naongea na wenyewe wachawi, mwachieni haraka. Toka uliyeshikilia mahusiano yake. Haya, mwachieni aende kwenye baraka zake. Mwachieni aende kwenye baraka zake kabisa. Achia miguu yake, achia miguu yake ipite, achia miguu yake ipite. Ninaachilia nguvu ya moto kwenye mikono yako. Utashika fedha nyingi za baraka. Kila yeshi na wewe hataweza tena. Naachilia nguvu ya uwezo kwenye mwili wako katika jina la Yesu. Mashetani, roho za asili, mizimu ya ukoo, ninawasemesha kwa jina la Bwana wa majeshi. Achia sahihi katika jina la Yesu. Neema ya kiungu ikufunike kama vazi. Bwana akakufanye tai arukae. Mungu akakufanye tai arukae, kawe msaada mkubwa wa familia. Bwana akakupe mbawa zenye nguvu kama alizotutoa nazo Misri kwenda Kanaani. Ninaachilia nguvu ya mikono yako ya kubeba familia. Bwana akakupe neema na uweza. Kila aliyekuwekea ukuta mbele yako utauluka ukuta kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu akupe mema na baraka. Bwana akuinue kila mahali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ondoka. Go. Wewe uliyeweka uzio, kwa nini umemwekea uzio asipite huyo binti? Kwa nini umemwekea uzio asipite? Kwa nini umemwekea uzio asipite wewe? Kwa nini umemwekea uzio asipite huyo binti? Kwa nini umemwekea uzio asipite? Toka roho ya baharini. Roho ya baharini, spiritual husband, na kuapisha wewe. Haya, toka, agana naye haraka, agana naye haraka. Agana naye haraka. Agana naye haraka wewe unayekaa kwenye uso, unayekaa kwenye kitovu. Agana naye. Agana naye haraka. Nasema agana naye apite huyu. Agana naye, umemshika miaka mingi. Leo anaenda kupewa mabawa mapya. Anaenda kuvuka. Wewe uliyemzuia asipite, mwaka juzi ilikuwa apite, aende kwenye baraka ukamzuia. Leo ninaachilia moto kwenye utosi wake. Naachilia moto kwenye utosi wake. Kila jini mahaba anayemtokea kwenye ndoto, ninamwaunguza moto sahihi. Ninaachilia moto kwenye mwili wake. Kila jini mahaba, toka, achia kwa moto. Go. Haya, nyoka mkubwa jivue. Jivue nyoka mkubwa. Jivue ndani yake. Lucifer, toa vitu vyako. Lucifer, toa vitu vyako. Toa vitu vyako Lucifer, toa haraka. Haya, toa vitu vyako. Toa haraka vitu vyako, toa haraka vitu, toa haraka, toa haraka, toa haraka. Toa haraka vitu vyako, toa, jivue. Jivue, huyu ni mshujaa. Ni shujaa, jivue, toa vitu vyako. Toa vitu vyako haraka, toa vitu vyako. Ndio. Nimemkamata huyo nyoka anayemtokea kwenye ndoto. Huyo aliyemtupa kitandani siku moja. Nimemkamata sahihi. Nimemkamata huyo nyoka, aliyenyoka wa familia, aliyenyoka wa baharini. Nimemkamata, aliyeshika nguvu yake, aliyeshika ufahamu wake. Piga kwa moto. Unaungua moto. Unaungua moto, nyoka mkubwa. Haya, jivue vitu vyako, toa vitu vyako. Toa ulichomwekea. Toa sura yako uliyomwekea. Toa sura yako haraka. Toa sura yako haraka. Nasema ondoa uso wako, ondoa uso uliyomwekea. Kwa nini umewekea uso wa mateso? Kwa nini umewekea uso wa mahangaiko? Kwa nini umewekea uso wa mahangaiko? Ninaita moto kwenye uso. Ninaita moto kwenye uso sahihi. Naita moto kwenye uso na kuvua kila aina uso. Na uvua kila aina uso uliowekewa. Walioweka wachawi, walioweka washirikina, yale majini uliyokutana nayo yanayokaa kwenye uso wako, ninayaondoa sahihi. Ninayarushia moto. Shika moto. Kufa haraka. Toka. Tweka. Toka nyoka. Achia mwili wake. Ninaita moto kwenye nyayo zake.
Tamwambia nini ukimwona? Tamwambia nini ukimwona? Tainama, tasujudu, Mungu ni mmoja tu. Aya, aya, the King of glory, aya, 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 easy. Mungu yuko mmoja tu, yani niko ambaye niko. Pokea sifa za mioyo yetu, Mungu ni mmoja. Tamwambia nini ukimwona? Tamwambia nini ukimwona? Tainama, tasujudu, Mungu ni mmoja tu. Shela the King of glory, aya, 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 easy. Mungu yuko mmoja tu, yani niko ambaye niko. Pokea sifa za mioyo yetu, Mungu ni mmoja tu. Aya, Ashera Dagonio, bahari miungu ya kigeni yameanguka, yamevunjika, Mungu ni mmoja tu. Bahari miungu ya kigeni yameanguka, yamevunjika, Mungu ni mmoja. Ashera Dagonio, bahari miungu ya kigeni Mungu yuko mmoja tu, yani niko ambaye niko. Pokea sifa za mioyo yetu, Mungu ni mmoja tu. Mungu yuko mmoja tu, yani niko ambaye niko. Pokea sifa na mioyo yetu, Mungu ni mmoja. Push out, go. Aya, tuone uchawi wenu kwake. Toa uchawi uliomwekea binti. Shika moto haraka. Shika moto haraka. Shika moto. Kwa nini mmeshindana elimu yake wewe? Touch fire. Tumeto Jesus. Touch fire. Shika moto haraka. Shika moto. Kwa nini mmemzuia some? Leo namwachia huyu kwa mamlaka jina la Yesu. Ninaondoa kile ulichoweka kwenye mwili wake. Kwenye uso wake umemwekea uso wa mateso. Ninaita moto kwenye uso wake sahihi. Na kamata mashetani anamtokea kwenye ndoto. Kila pepo aliyetumwa anaungua moto kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo naachilia moto kwenye sura hii, kwenye uso wake. Chochote kilichopandwa na adui hakitakaa tena.
Imara siame na ubadilikie, wewe ni Mungu haubadilikie, tangu zamani haubadilikie, tangu zamani haubadiliki. Sema wewe Baba, sema wewe Baba. Toka, mwachie. Aya, go. Achia mwili wake, achia maisha yake, achia maisha yake popote unashikilia, mwachie. Naongea na milima ya Usukumani, naongea na milima ya Usukumani, kila mahali imewekwa jina lake. Naita moto kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, na wakamata watu wanaomtokea kwenye ndoto. Toka, achia kwa jina la Yesu. Yes, go. Go. Aya, achia miguu yake apite. Mwachie kwenye baraka zake. Wewe unashindana na mema yake. Sema wewe Baba, sema wewe Baba, utangwe zamani yote. Sema tangu zamani yote. Imba wewe Baba, mawewe Baba, utangwe toto. Asema tangwe zamani yote. Imba wewe Baba, sema wewe Baba, utangu zamani yote. Sema tangu kale yote. Imba wewe Baba, na wewe Baba, utangwe zamani yote. Sema tangu zamani yote. Sema tangu zamani yote. Baba, sema wewe Baba, Jesus. Baba, naachia nguvu yako kwenye maisha ya mama huyu. Kila roho
ya kukataliwa, roho ya kukataliwa. Naongea na wewe pepo wa kukataliwa, unayekaa kwenye uso wa mama huyu, unaisikia sauti hii. Naongea na wewe uliyekaa kwenye uso wake, kaweka alama ni kama vipere vya joto, lakini kumbe unaharibu muonekano wake. Naachilia moto kwenye uso wake sahihi. Kila giza lililokuwa kishirikina linaharibika. Yes, mashetani, majini, mnaisikia hii sauti, chomoka haraka kwenye uso wake. Nasema mwachieni haraka. Huyu ni mtu aliyebarikiwa. Wewe unayewaza ahangaike kila anapokwenda akataliwe, leo nimegundua kwamba uliweka uso wa bandia, na mimi naachilia nguvu ya uso mpya wenye mamlaka na ushindi na utawala kama tai kwenye paji lake la uso. Chochote mlichomwekea kwenye uso kinaharibika. Adui, go, toa vitu vyako, toa vitu vyako ulivyoweka kwenye mwili huu. Haya, viondoe kwa mamlaka jina la Yesu. Ninaondoa uso wa kale wa kukataliwa. Ninaondoa uso wa kale mliomwekea wachawi. Ninaondoa uso wa kale mliomwekea usiku wa manane. Na uondoa uso wa zamani mliomwekea watu washirikina. Ninaondoa uso, naachilia nguvu ya uso mpya. Uso, yes. Toa vitu vyako kwenye uso wake haraka. Haraka. Shika moto kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninawang'oa wote mlioweka makao kwenye uso wake. Kila pepo aliyetumwa kuharibu mwili wake, kila mahali anakosa kibali, anakataliwa, kumbe nyewe mmekaa kwenye uso wake, leo mnaungua wote. Shika moto by power, by force, katika jina la Yesu Kristo. Neema ya kiungu ikufunike ukafanikiwe. Neema ya uwezo ikufunike ukafanikiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu akusimamishe mahali pa kusudi lake katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuweke mahali pa kusudi lake katika jina la Yesu Kristo. Neema kimungu ikufunike. Bwana akuinue, kupe mabawa ya irukayo juu kama tai. Uwezo wa kifalme uwe juu yako. Mungu akusimamishe kwenye kusudi lake, maana yeye ni mshindi katika jina la Yesu. Neema ya kiungu ikufunike. Baba, achilie kuu kwenye maisha yako. Mema yakatajwe kwako. Uwe na vitu vikubwa vya thamani kwenye maisha. Mungu akakumilikishe vitu vikubwa. Ninaondoa roho yote ya asili ya kwenu. Kawe mtu mkubwa tajiri. Mema yakaje kwenye mikono yako katika jina la Yesu. Naachilia ukuu na ushindi. Mungu asimamishe kama tai arukae, jina la Yesu Kristo. Kuna vitu vimekushika wiki zima kwenye tumbo lako mahali hapa. Wiki zima. Na hivi ninavyoongea sasa vinayeyuka kwenye tumbo lako. Vinayeyuka. Mkono wa Bwana uko juu yake. Mkono wa Bwana uko juu ya watendao mabaya. Yes. Kuna vitu vinaachia tumbo lako sahihi. Ndio. Naona kuna vitu vinavunjwa kwenye tumbo, ndio. Nashusha upanga wa roho ambao ni neno la Bwana. Yes, upanga. Upanga kwenye tumbo. Upanga. Tangu unaingia Roho Mtakatifu anaonyesha hili jambo. Tangu unaingia Roho Mtakatifu ananiambia muite yule binti umwombee tumbo lake. Leo unafunguliwa, utaenda kuzaa watoto wengi. Watoto manabii watazaliwa tumbo hili. Yes. Wachungaji watazaliwa tumbo hili. Yes. Niona vitu vikiharibika kwenye mayai, kwenye mfuko wa uzazi. Kuna vitu vinaharibiwa sahihi. Ndio. Mungu anawashinda watesi wake. Yes, Mungu anashinda watesi wake. Yes. Moto wa Roho Mtakatifu unawaka kwenye tumbo sahihi. Ninaona uchawi uliozuia watoto, ulionaua watoto kwenye tumbo ukiungua, unapigwa na radi kwenye tumbo. Na vitu vinasagwa na nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye tumbo la huyu mama. Vimekuwa vikishindana na huyu mama na mume wake. Yes. Hivyo vinaungua moto, vinaungua moto, vinaungua moto. Vinaungua moto, vinaungua moto, vinaungua moto, vinaungua moto. Vinaungua moto vyote vilivyokaa kwenye tumbo lake.
Mmeharibu watoto wengi nyie. Watu 7 mmeingia kwenye tumbo hili. Kazi yenu kuharibu watoto wengi kwenye tumbo hili. Sasa hivi mnaungua moto wote, mnaungua moto ndio. Naongeza moto kwenye tumbo hili. Wanashika moto. Vitapikwe vyote vyoka tumboni hapa. Ninakuapisha, toa hivyo vitu, toa hivyo vitu, toa. Nasema toa hivyo vitu. Toa hivyo vitu haraka. Haraka, toa hivyo vitu kwa tumbo. Aenda kuzaa watoto wa kiume na wa kike huyu. Yes. Mmeua yule wajuzi wa kiume. Mmemua. Mlipoona tazaa nabii mkasema tumwangamize. Na mimi naachilia nguvu ya moto kwenye tumbo lake sahihi. Kila mchawi aliweka mkono kwenye tumbo lake usiku akiwa amelala, huyo mchawi aungue moto kwa mamlaka jina la Yesu. Chawi, chawi, chawi anaungua moto. Toa hivyo vitu. Toa haraka. Ni amri 1 2 3. Toa hivyo vitu, toa, toa. Toa ndio, vinapanda vyote, vinatapikwa, vyote vinatapikwa. Vyote vinatapikwa. Au taharibu mimba tena. Au taharibu watoto tena. Isaya anasema mimi niwezaye kutungisha mimba nishindwe kuzalisha. Je, umechoka kubeba vifungo visivyoonekana? Je, maisha yako yamekwama bila sababu? Njoo upokee uhuru wa kweli kupitia neno la Mungu chini ya mchungaji Bishop James Mdoe. Mnamwachia. Mlishika miguu yake mkasema hataenda mbali, ataleta aibu nyumbani, na mimi naikanyaga miguu hii na iachilia upanga, ambapo vifungo vinafunguliwa, mizigo inaondolewa na hatima zinaachiliwa kila siku ya wiki kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Bila kusahau Ijumaa kuna mkesha mkubwa maalum ambapo watu watafunguliwa. Kutakuwa na nafasi ya kuombewa mtu mmoja mmoja. Mahali ni Kitunda Kibeberu, shukia kituo cha madawa, au wasiliana nasi kwa simu namba 0622738221. Hakika hii sio ya kukosa. Njoo na jirani yako. Mungu akubariki sana.